Mjombangu nakupenda sana. Unanipenda kivipi? Kwenda kwa. Yaani nakupenda. Unajua sana mna maana. Unaosha maelezo. Kwa sababu mjomba huwa sisi tunasikilizana, tunaelewana. Tukigombana leo, kesho tunapatana. Tukigombana asubuhi tunapatana jioni. Mjomba kuku ana tabia moja bwana mjomba. Kuku akiwa nakimbizwa na jogoo afiki mita mbili kakamatwa. Jogoo anakula vyake. Anapanda mtungi vizuri. Ila sasa akikimbizwa na mtu ambaye binadamu kama sisi kwa ajili ya kuchinjwa, hapa tunaenda kumkamatia msanga. Twende mjomba tukachukize kuku, twende. Mjomba.